Ni tarehe 19 Januari, wakati ninafanya ziara kwenye maeneo mengine, nikapita kwenye kijiji cha Lotepesi, nikakuta wananchi wakulima wapatao takribani 60 na kuendelea wakilalamika kwamba wamevamiwa. Lakini Mheshimiwa Waziri Mkuu, ni kwamba siku moja kabla ya hiyo tarehe 19, kwa maana ya tarehe 18 na tarehe 17 Januari, mwenyekiti wa kijiji hicho na mwenyekiti wa kitongoji waliitisha kikao kwenye kijiji hicho kuhamasisha jamii ya kifugaji kwenda kulisha mifugo kwenye mashamba ya wakulima. Kwa hiyo siku ile nimepita, nimesimama na kamati ya usalama, nikasema kwa sababu kazi yetu ni kuleta amani katika maeneo haya, twende tukasikie kilio cha wananchi hawa. Tulipofika kwenye eneo hilo, Mheshimiwa Waziri Mkuu, tukakuta nyumba 5 zinachomwa moto, na shuhudia kwa macho yangu kama mkuu wa wilaya. Na jambo hilo lilikuwa linafanywa na mwenyekiti wa kijiji ameorganize, na tunawaona na familia yake wako pale, na mwenyekiti wa kitongoji. Nikaelekeza wakamatwe mara moja, na kwa hakika walikamatwa, na vijana wengine wapatao 16 wengine wakakimbia eneo lile. Lakini sambamba na hilo, walikuwa na silaha za jadi kwenye eneo hilo, na wakulima wengine walipigwa kwa usalama wao, lakini na mazingira pia kuondoa taharuki na usalama wa wilaya hii, walikamatwa na wakawekwa ndani, na kwa sasa hivi kesi imeshafika mahakamani. Na baadhi ya wananchi wengine walikimbia kwenye kijiji hicho wakihofia, kwa sababu ni sehemu ya wahusika. Mheshimiwa Waziri Mkuu, jambo hili tumelifanya kwa unyenyekevu mkubwa, na kwa kuongeza, ni kweli tumebaini kulikuwa kuna mazingira ya rushwa. Mimi mwenyewe mkuu wa wilaya, baadhi ya wao walinifuata wakitaka kutoa rushwa, na wengine niliwaweka ndani. Nikawaambia mimi sihongeki na ninasimamia haki kwa ajili ya wananchi, na wananchi wote wanafahamu. Lakini nikapata taarifa baadhi ya viongozi wachache wengine walihongwa wakiaminishwa sisi tunaweza tukamuona mkuu wa wilaya, na taarifa na vyombo vyangu tukazipata kwa wakati. Nikamwelekeza kamanda TAKUKURU afanyie kazi jambo hilo, na kwa sasa liko mezani kwake, na nimemwelekeza hakikishe tunaondoa dhana ya rushwa kwa watu ambao wanapindisha haki ndani ya wilaya hii. Mheshimiwa mkuu wa wilaya, kwanza umesimama vizuri sana hii, na niwaambieni zingatieni sana haya mambo, na ndio maelekezo ya serikali. Moja, ardhi haiongezeki. Wanadamu na viumbe wengine wanaotumia ardhi wanaongezeka. Pili, hatutaweza kuishi kwa kuchukiana na tukasema tuna taifa. Hatutaruhusu uadui kati ya wafugaji na wakulima. Yaani mnatakiwa mjue kabisa hilo halitaruhusiwa. Na la tatu, hatutaruhusu uvunjaji wa sheria kwa makusudi. Hii tunaongea kindugu, na lazima tuiongee bila kumumunya maneno. Mnasikia ndugu zangu? Tusiposimamia sheria tutaruhusu wananchi kuchukua sheria mkononi, na sisi kama serikali hatuko tayari kwa hilo. Lakini pia Mheshimiwa Waziri Mkuu, mkuu wa wilaya wa Kiteto, kijana huyu mashuhuri sana, na yeye amekuwa mstari wa mbele sana kuhakikisha kwamba anatutafuta sisi kama wizara kila inapopatikana changamoto tuone namna ya kuifanyia kazi. Lakini hata pale tunapopata taarifa kwamba kuna changamoto, tukifuatilia tunagundua yeye na kamati yake ya ulinzi na usalama wamekwisha tangulia mbele kwenda kuzifanyia kazi. Tunampongeza sana. Mheshimiwa Waziri Mkuu, umetufundisha na umetoa maelekezo mahususi mara kwa mara kwamba viongozi wanaofanya vizuri tusiache kuwapongeza. Mheshimiwa Waziri Mkuu, kwa ruksa yako naomba tumpongeze mkuu wa wilaya hii, kwa maana ya kwamba anafanya kazi kubwa sana, amejikabidhisha kwa wananchi na anafuatilia kero zao. Hongera sana mkuu wa wilaya. Mimi hapa ninapotaka kuzungumza swala hili ni kwamba kiwanja changu shamba langu limechukuliwa, limejengwa shule ya sekondari na shule ya msingi. Wapi? Matui. Tuko 6 ambaye tunamiliki eka 51 zimechukuliwa. Swala hilo tumelifuatilia, tumefika kwa mkuu wa mkoa ambaye alifariki, ameondoka. Tumefika kwa mkuu wa mkoa Makongoro, tumefika kwa mkuu wa mkoa ambaye sasa hivi namuona hapo, ila tulipofika ofisini tulikuta hayupo, tulikuta katibu wake, tukamwachia barua zetu. Tukaenda TAKUKURU mkoa, tukaacha barua zetu. Swala tukaja, waziri amekuja hapa, naibu waziri wa ardhi amekuja hapa, tukazungumzia swala hili. Tulipozungumzia swala hili, wakakabidhiwa mkuu wa wilaya na mkurugenzi wake kwamba wamalize hili swala.
halikumalizika, kwa sababu mkuu wa wilaya aliyopita, kama angekuwepo hapa akapigiwa simu, alitaka kuhakiki kwamba haya mashamba ni ya kweli au si ya kweli. Mashamba haya yamepatikana mwaka 1976 na watu ambao walikuwa 76 walioanzisha kijiji hicho hawajafa wote, wamekufa watu wawili wapo. Hata kama kwenye barua tulizompelekea mkuu wa mkoa, nakala zile tumeambatanisha, na hata hapa mzigo huko hapa. Bahati nzuri wazee hawa nimewasikiliza sana. Na ofisi yangu kupitia kwa mkuu wa wilaya aliyekuwepo iliunda timu maalum ambayo ilihusisha afisa ardhi pamoja na wataalamu wa vyombo vya kamati ya usalama. Na wakabaini kwenye ekari 50 kwenye eneo lililojengwa shule, wananchi hawa wana haki ya kulipwa. Kwa hiyo wakaelekeza na kutoa mapendekezo kwamba walipwe. Lakini lilivyoenda kwenye baraza la madiwani wakaja na mtizamo mkurugenzi ameuzungumza. Sasa Mheshimiwa Waziri Mkuu, mimi pamoja na kamati yangu ya usalama ya wilaya, baada ya kuona kwamba sasa hivi pia tuna baraza jipya la madiwani limekuja, tumetaka pia hoja hiyo irejeshwe kwa muktadha wa kujua sababu za msingi na nyaraka halali zinazoonyesha uhalali wa wananchi hawa kupata haki ya kulipa kwenye maeneo hayo, na tumeelekeza hilo, na pengine sasa wataalamu wa ardhi wakafanye tathmini kisheria kujua kwamba ikiwa, manake baadhi yao walitaka kulipwa mashamba lakini baadhi yao walitaka kulipwa fedha. Kwa hiyo tukasema pengine mkurugenzi sasa na timu yake wakafanye tathmini ya kiasi gani wanapaswa kulipa, na baraza la madiwani lirejee upya hoja hiyo, pengine wakati ule wakuwa na nyaraka za kupitia kikamilifu. Mheshimiwa Waziri Mkuu. Mheshimiwa mkuu wa wilaya umemaliza. Nani mtu wa ardhi yuko wapi? Wewe dakika moja, mtu wa ardhi yuko wapi? Kamishna, umemsikiliza mkuu wa wilaya alichosema? Mheshimiwa Waziri Mkuu, tumepokea maelekezo tuende tufanye utathimini ili tujue hali halisi ya kiasi ambacho wananchi hao wanatakiwa kulipwa, kwa sababu taarifa ya kamati ilibainisha stahiki ambazo ziko kwenye eneo hilo. Mwenyekiti wa halmashauri yuko wapi? Nendeni mkafuate taarifa ile ya kamati ya ulinzi na usalama, mtekeleze maelekezo yale. Nashukuru Mheshimiwa Waziri Mkuu. Wanaotaka fidia ya fedha wafidieni, wanaotaka fidia ya shamba kamishna wa ardhi huko hapo wapatieni. Mkuu wa wilaya nakushukuru sana kwa kuhusika na mambo yanayohusu wananchi. Tunataka watu wafanye hivyo.